anaishi tu mbinguni. Kabla ya dhambi alikuwa mtu wa Mungu, alifurahisha Mungu kwa burudani, lakini kwa dhambi alifukuzwa mbinguni, kaletwa duniani na akahukumiwa. Damu na Hawa walikuwa wa Mungu, kwa ajili ya dhambi walifukuzwa kwa shamba, wakahukumiwa. Jasho na uchungu, Dathani na Kora walikuwa wa Mungu, kwa ajili ya dhambi walimezwa na dunia. Epuka na dhambi uishi na Mungu. Mshahara wa dhambi mwisho wake ni mauti. Mshahara wa dhambi wengi wanakufa mapema. Mshahara wa dhambi mwisho wake ni mauti. Mshahara wa dhambi wengi wanakufa mapema. Judasi alikuwa mfuasi wa Yesu, kaingiwa na tamaa, kamsaliti Yesu. Kwa sababu ya pesa kajinyonga mapema. Anania, Safira walikuwa wa Mungu, sababu ya uongo walizikwa mapema. Sauli alikuwa mfalme mzuri, alipendwa na Mungu na pia wanadamu. Kwa kukosa kutii katokwa na ufalme. Epukana na dhambi uishi na Mungu. Mshahara wa dhambi mwisho wake ni mauti. Mshahara wa dhambi wengi wanakufa mapema. Mshahara wa dhambi mwisho wake ni mauti. Mshahara wa dhambi wengi wanakufa mapema. Mshahara wa dhambi mwisho wake ni mauti. Mshahara wa dhambi wengi wanakufa mapema. Once upon a time hakukuwa na kifo. Kifo kilikuja kwa sababu ya dhambi. Huruma kufurahia mema, tukimfurahisha naye anatuzawadi, anatupa uhai, furaha ya milele. Tukitii neno lake atatupa mwangaza. Mshahara wa wema mwisho wake ni furaha. Mshahara wa wema tutaishi milele. Mshahara wa wema mwisho wake ni furaha. Mshahara wa wema tutaishi milele. Let's take over the game.